mwenyekiti wa jimbo la Mayandini na naibu spika wa bunge la Jamhuri ya Muungano, lakini vilevile kwa sasa unakaimu nafasi ya uspika ambayo tunategemea muda mfupi utatangazwa kuwa moja kwa moja spika. Lakini Mheshimiwa mkuu wa wilaya Dr. Rashid Muhammad Chuachua, Mheshimiwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi au ndugu mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi, ndugu Hafsa Isomba, viongozi wote wa chama, viongozi toka mkoani, waheshimiwa viongozi wa dini, waheshimiwa madiwani wenzangu, waandishi wa habari, waheshimiwa wazee wangu, shikamoni. Vijana wenzangu, mambo. Mheshimiwa mgeni rasmi, nitakuwa na machache kidogo ya kuyaongea ambaye yanamhusu huyu dada yetu ambaye anaitwa Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo nitaomba kidogo mnivumilie. Kama ambavyo nimetambulishwa, mimi naitwa Dr. Mohamed Isa, ni diwani wa kata Isanga, lakini ndio mstahiki meya wa jiji la Mbeya, lakini vile vile ni mwenyekiti halali mkoa wa Mbeya, lakini vile vile ni mwenyekiti wa TASINE Taifa. Kwa hiyo nitakayoyasema hapa, nimetanguliza haya hivi vyeo, hii nitakayoyasema muyaamini kwamba yanatoka kwenye kinywa sahihi, kinywa cha kiongozi ambaye ameaminiwa katika nafasi nyingi. Dr. Tulia oye! Ndugu zangu, hili jambo la kutoa bima kwa Dr. Tulia si mara ya kwanza. Mwaka jana sherehe kama hii ilikuwepo, mkusanyiko kama huu ulikuwepo. Dr. Tulia alitoa bima kwenye kaya zaidi ya 300 na kitu, ambao waliofaidika ni watu zaidi ya 2000. Lakini mwaka huu amerudia tena kutoa bima 419 au katika kaya 419 ambao wafaidika watakuwa watu zaidi ya 2500. Ndugu zangu, kitendo hichi ni kitendo ambayo hakifanywi na mtu yoyote isipokuwa kwanza mtu ambaye anawajali wananchi wake, mtu ambaye anajua dhamana aliyopewa na wananchi kuwa kiongozi, anajua mahitaji ya wananchi ni nini. Tuulizane wazee wangu, hapa Mbeya wabunge wengi walipita. Je, swala kama hili liliwahi kutokea? Sasa Dr. Tulia katumwa na Mungu kuja kuwainua wana Mbeya na kuja kuibadilisha Mbeya. Lakini Dr. Tulia si kwenye huduma za jamii. Dr. Tulia, mimi nimekuwa tunafanya naye kazi kwa kipindi cha mwaka na zaidi sasa. Dada huyu amekuwa ni msikivu, amekuwa ni mwelewa, amekuwa na uchungu na Mbeya, amekuwa anataka kuiona Mbeya inakwenda haraka kimaendeleo, na ndiyo kiongozi pekee ambaye mpaka sasa katika Tanzania hii, katika wabunge, katika jimbo lake la Mbeya tumepata pesa za miradi za kutosha. Lakini maneno ambayo yanazungumza kwa Dr. Tulia hivi, Dr. Tulia vile, sidhani kama kiongozi kama mbunge wa jimbo angekuwa haaminiki na serikali kuu, tungekuwa halmashauri tunapata fedha za miradi. Nitawahesabia. Kwanza, Dr. Tulia katika fedha za jimbo mwaka jana tulipeleka kuanzisha shule ya sekondari ya kidato cha 5 na cha 6 pale Iruda. Tumeijenga shule ile kwa miezi 2.5, shule imeisha na watoto sasa hivi wako darasani wanasoma. Lakini Dr. Tulia huyu kupitia Tulia Trust Fund aliona kwamba kidato cha 5 na cha 6 cha Iruda si kwa ajili ya watu wa Iruda peke yake, bali kwa wananchi wa jiji nzima la Mbeya. Akasema, Mheshimiwa Meya na Mkurugenzi, mimi natoa milioni 30 kutoka katika Tulia Trust ili tuanze kujenga bweni kwa ajili ya wanafunzi wanaotoka katika kata zingine, wawe na mahala pa kukaa ili watakapokuwa wanakuja hapa wasio wanakuja na kurudi. Bweni limeanza Iruda, tunajenga bweni tayari kwa ajili ya kidato cha 5 na cha 6. Lakini Dr. Tulia huyu kwa mwaka huu fedha zake za jimbo tumejielekeza kujenga bweni katika shule ya Samora.
Hivi niwaulize ndugu zangu, miaka ya nyuma kulikuwa kuna wabunge na walikuwa wanapata fedha za jimbo. Unaweza kuniambia mbunge gani ambaye kaacha jambo fulani alifanya katika kipindi chake? Sasa dada huyu miaka miwili ya fedha za jimbo na kila pesa inaonekana inapokwenda, alafu anachukua za kwake anaongezea. Anastahili kuwa spika, anastahili. Piga kelele kwa dada Tulia.